hiyo inaitwa procession. Na hiyo procession imekuwa ni peaceful. Kisii tulikuwa na procession ya karibu kilomita 5. Nairobi tumekuwa na procession kutoka Gikomba mpaka Kamkunji mara 2. Sisi ni watu wa amani, lakini najua serikali bandia inaota ikiweka watu kati yetu ndivyo walete furugu. Hatutakubali furugu kamwe, lakini watungoje. Wasipofanya ile wa Kenya wanataka, wataenda nyumbani. Wataenda nyumbani. Na siku ni 10 tu zimebaki, sio 20. Na wajue wa Kenya wako na nguvu za kufanya hivyo kwa njia ya amani. Sisi tunapenda nchi yetu. Hatutaki kuumiza watu, lakini lazima kila Mkenya apate haki yake. Na vile baba amesema, wewe unasema ya kwamba maneno ya whistleblower si ya kweli, unangojea nini? Fungua hizo saba. Hao wazungu unaenda kuuliza wasiruhusu tuende kule, sisi hatuna haja na Ulaya. Waite wakusimamie tufungue saba. Sababu tuko na uhakika kura zetu. Na kama kwa maono yako, kwa maono yako ukifikiria mahali kuzuri ni Ulaya, sisi hapa Kenya ndio kuzuri kushinda mahali ingine. Wewe bebwa na hao wazungu wako muende Ulaya, sisi tubaki wa